swala hili kibali maalumu cha mabadiliko ya taarifa kama mada inavyozungumza ni kibali maalum, lakini pia kina watu maalum, lakini hivyo hivyo kibali hicho pia kina muda wake maalum. Tukianza na hao watu maalum kama vile alikwisha kuzungumza afisa, kuna waathirika wa vyeti feki. Kuna watu ambao walibushi taarifa zao, na kuna hao ambao wametumia vyeti vya watu, lakini kuna hao wengine ambao wametumia majina tofauti wakati wanasoma na wamefika elimu za juu kabisa. Kwa mfano, utakuta mtu nyumbani anaitwa labda Jamali, lakini amesomea vyeti vya Joseph. Imefika mahali Joseph tayari naye ameshasajiliwa, yuko kwenye mfumo wa NIDA. Kwa hiyo huyu Jamali anakuwa ananing'inia, anakosa yeye kupata huduma muhimu. Kama ambavyo sasa hivi tunafahamu kwamba NIDA ndo maisha. Ndio maisha. Kwa hiyo zikitokea ajira, akikimbizana na ajira, vyeti vinaonekana jina hili, lakini huko kwenye NIDA yuko na jina lingine. Kwa anakosa ile fursa ya kuajirika au kupata huduma nyingine, kama vile kwenda kufungua kampuni, labda kupata hati ya kusafiria na vinginevyo. Lakini kama hapo awali pia ambapo tumezungumza, kibali hichi ni kibali maalum na kina muda maalum. Kibali hichi kinakuwaje maalum? Sasa labda tufanye ufafanuzi. Mheshimiwa Rais ametoa kibali hichi kwa muda wa mwaka mmoja tu, kuanzia Oktoba 2025. Kibali hichi kitakoma Oktoba 2026, kwa maana ya mwaka huu. Hivyo basi hawa watu maalum ambao tunawazungumza na hichi kibali maalum na huu muda maalum, vyote vinapaswa kwenda pamoja, kwamba wanatakiwa tufikie ndani ya huu muda wa mwaka mmoja tu. Kuna kitu labda pengine tunaweza kukiongeza hapo, kwamba watu hawa wasipofika ndani ya muda huo, nini kitatokea? Kwanza kabisa, ndani ya miaka 10 toka NIDA imeanza kufanya usajili, watu hawa walikuwa wanakinzana na sheria yetu ya usajili. Kwa maana ya kwamba ukitizama fomu yetu ya usajili nyuma pale, kuna kipengele ambacho kuna hichi kipengele namba 60, kipengele namba 58 ambacho muombaji anapaswa kuweka saini yake. Kinasema hivi: mimi niliyetia alama ya dole gumba hapa chini au niliyesaini nathibitisha kuwa taarifa nilizozitoa ni za kweli, na endapo itafanya udanganyifu wowote, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yangu. Ina maana hichi ni kiapo. Huyo mtu amesha hapa na akatia saini yake. Kama ni wa dole gumba naye akaweka dole gumba. Kwa ina maana ameshathibitisha taarifa zile ni za kwake. Lakini baadaye mtu huyu akija akisema kwamba taarifa zile za mwanzo sio za kwangu, ina maana amefanya kosa la kijinai. Moja kwa moja anakinzana na sheria yetu ya usajili na utambuzi. Kwa maana ya kwamba ili mtu huyu alikuwa ahudumike, alipaswa kwanza apelekwe mahakamani, akashtakiwe au hukumiwe. Na hapa hukumu ziko mara mbili. Ukiangalia ile kifungu kile cha adhabu, kanuni ya adhabu, kinasema mtu huyu anaweza kufungwa miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 3 au vyote viwili kwa pamoja, kulingana na hakimu atakavyo. Baada ya hapo sasa anapaswa aje na nakala ya hukumu kwenye ofisi ya NIDA akiwa ameshashtakiwa na ameshaadhibiwa kwa kosa hilo. Akija na ile nakala, ndipo ambapo sasa afisa msajili anaweza kupata nafasi ya kumfanyia ile marekebisho, kwa sababu alifanya udanganyifu na ameshapewa adhabu. Lakini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu msikivu Samia Suluhu Hassan, akaona hili ni jambo ambalo linahitaji busara zaidi, linahitaji pia kurudisha tabasamu kwa wananchi. Tukumbuke hawa watu wako zaidi ya 18,000 ambao walikuwa na matatizo ambayo
yanafanana na haya. Watu 18,000 kuendelea kukosa huduma, au watu wana familia, au watu kuna watu nyuma yao wanawategemea, au watu kuna wengine ambao wameshamaliza muda wao wa kazi serikalini, wanasubiri mafao yao, hawawezi kupata mafao kwa sababu nyaraka hazifanani. Mama ndipo alipokuja na msamaha huu kwamba kipindi cha mwaka mmoja naomba mamlaka ya vitambulisho vya taifa muwape msamaha wananchi wetu hawa ya kuwarekebishia taarifa zao. Sasa kabla ya kwenda kwenye msamaha huo, lakini inawezekanaje kugushi taarifa? Kugushi taarifa inawezekana kwa sababu NIDA inapofanya usajili inamhitaji mwombaji kujaza fomu yeye mwenyewe, lakini pia inahitaji vielelezo ambavyo anatakiwa vitoe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa mwombaji kwa namna moja au nyingine anaweza akaleta vielezo ambavyo sisi hatuvifahamu, lakini kwa kuwa mifumo inazungumza ni kwamba NIDA haifanyi kazi kwenye kisiwa, inafanya na taasisi nyingine na imeunganishwa huko. Sasa ndio tukuja sasa kugundua kwamba panatokea udanganyifu. Kwa mfano, mtu anataka ajira akaamua kutumia cheti cha shule cha ambacho kinatolewa na Baraza la Mitihani NECTA, ndio au NACTE itakavyokuwa, au kama ilivyokuwa labda chini ya TCU. Sasa kwenye kupata ajira atatumia cheti hicho, ataleta nyaraka. Huyu mwingine naye amezitumia labda kwenye sekta binafsi, lakini usajili wa vitambulisho vya taifa haubagui, unakwenda kwenye sekta binafsi na sekta na sekta ya umma. Kwa hiyo baadaye kwenye usajili huku itaonekana cheti hiki cha shule pamoja na cheti labda cha kuzaliwa cha jina la Aisha Jamal Lwambo kimekwapo akina Aisha Jamal Lwambo watatu. Sasa hapo ndio napoleta maswali. Kwa nini cheti cha majina anaweza kufanana? Na ndio maana tunasema twende kwenye majina matatu. Kwa nini iwe Aisha jina la kwanza, Jamali la pili, Lwambo la tatu kwa watu watatu tofauti? Sawa, hiyo inawezekana. Tunakuja tunaangalia namba ya cheti cha kuzaliwa moja ile ile. Namba ya cheti cha darasa la 7 ile ile. Namba ya cheti cha sekondari ile ile. Namba ya cheti cha form 6 ile ile. Watu watatu, ni vitu ambavyo haviwezekani. Unajua kweli unaweza kupata kina Omar Rashid Juma hata 20. Lakini je, wote watakuwa wamezaliwa tarehe moja? Na wote watakuwa na namba ya cheti hiyo? Kwa sababu hata ukizaliwa tarehe moja namba ya vyeti itakuwa nini? Ni tofauti. Kwa hiyo hapo sasa NIDA ndipo inapobaini. Ikiisha baini sasa inashika ombi lilokuja kwanza kwamba huyu ndio tunayemtambua kwamba ndiye. Haya maombi mengine yanazuiwa. Kwa hiyo sasa yale maombi takribani zaidi ya 18,000 yalizuiwa. Watu hawawezi wakaendelea kufanya chochote, namba haitoki, au kama ilitoka imefungwa, au ombi limekwama haliendelei.